Tupo katika viwanja vya Tandika Mikoroshini, maeneo ambayo leo kuna jamvi la wakubwa wawili wanakutana, Azari kutoka Magomeni lakini pia na Musawara wa Kombozi wa Ng'ambo. Leo tuko hapa katika kuangalia burudani za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi ambao tupo ni mashabiki ambao tuko hadhiri kabisa katika kufuatilia jambo hili, na hapa nipo na moja kati ya wapiga dufu wao ambaye leo amefanya kazi kubwa sana katika jambo hili. Sasa tutamfahamu kwanza, na baada ya kumfahamu tutamuuliza japo maswali mawili aweza kujibu. Ndugu, kwanza jitambulishe, baada ya hapo tutakuuliza mawili matatu inshallah. Inshallah. Kwa jina naitwa Sheikh Ramadhani Ibn Rashid. Sheikh Ramadhani Ibn Rashid. Tumeona umefanya kazi kubwa sana katika upigaji wa dufu, na tumeona namna gani Musawara mlivyokuja. Je, kwa nini mmekuja hivi? Unajua katika kila majambo tunayokwenda kuna kuna namna yake, naweza kusema. Hayo sio, kuna namna yake kwamba unaangalia au tunakutana naye sasa hivi ni mtu wa aina gani na ana sifa gani, umeona? Kwa hiyo tunajipanga kutokana na jinsi mtu alivyo, na ndio maana tumekuja kwa design kama hii. Nyinyi kama Musawara, kwenye mitandao mambo mbalimbali yanazungumzwa, na inaonekana ukubwa wa Ghazali na Musawara uko sawa sawa kabisa. Wewe kama mpiga dufu na umeanza tasnia muda mrefu, ili unalionaje, liko sahihi au kuna tofauti kidogo ambao upo? Naweza nikasema liko sahihi au naweza nikasema liko sahihi. Unajua katika tasnia ya dufu, unaona bwana, Musawara al-Ghazali ni watu wa muda mrefu sana kwenye dufu. Na nafikiri kwa haraka naweza nikasema al-Ghazali wameanza zaidi kabla ya Musawara. Umeona tumewakutia. Umeona lakini siku zote unapoanza kuzaliwa wewe kuwa wa kwanza kuzaliwa, haina maana kwamba utakuwa una ufahamu mkubwa kuliko unaozaliwa kesho. Maana sasa hivi tunaona mwalimu anamfundisha mwanafunzi leo, kesho mwanafunzi anakuwa rais wa nchi. Bado mwalimu anabaki kuwa mwalimu pale pale. Umeona? Kwa hivyo vitu vipo. Wewe tunaangalia hapa jinsi gani kitakachotokea kwa siku ya leo, kwamba mkubwa atafahamika zaidi, mkubwa nani kati ya Ghazali na Musawara, tunaangalia kazi. Lakini kwa sasa hivi kusema kati ya sisi nani mkubwa, mimi bado sijasema. Inshallah tupo katika viwanja hivi vya Tandika Mikoroshini kuangalia jamvi kati ya Ghazali na Musawara, na leo wanasema mkubwa atafahamika. Basi mimi na wewe tuungane katika kutazama yale ambayo yanajiri katika viwanja hivi. Bila taufiki.